Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Kwa Gonza TV. Ijue historia ya klabu ya Simba. Simba Sports Club ni klabu ya soka yenye makao makuu Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club ilianzishwa mwaka 1936 ikiitwa Queens. Kuanzia 1936 mpaka 1948 ambapo ibadilisha jina lake na kuitwa klabu ya Eagles. Baadaye ilibadilishwa jina na kuitwa Sunderland. Miaka minne baada ya kupata uhuru, 1961 Tanzania ilianzisha ligi ya daraja la kwanza, yani 1965, na mwaka huo Sunderland ilibeba kombe la ubingwa daraja la kwanza na hivyo kulitetea tena kwa mara nyingine mwaka 1966. Mwaka 1971 Sunderland ilibadilishwa jina na kuwa Simba Sports Club. Makala hii itaendelea katika kipindi kijacho. Karibu sana.